Habari yako? Hizi pombe wakati wakati nitakutungia hapa. Hii ni juice. Nimetuma na juice 5 liters utaipata nyumbani. Nakuwa nimejipaga. Eh? Unaona Saikobidia Nairobi River? Ilikuwa yetu tukapeana. Kabisa sasa wewe kuja unaona kwa kuliko na kakofia ka shilingi ng'ombe na kupatia na t-shirt mbili za Bluebird. Anakachaka paka na vitu za kupatiwa. Lakini umesema ukatie na story ya t-shirt. Eh. Wajua mtu amekukatia amekupeleka kwa nyumba. Naingia kwa nyumba. Ile t-shirt atakupatia. Unafaa uchunge ni gani? Itakutisha. Atuone maji anakupatia t-shirt ya Nakuma. You need it. Oh, yoka. You need it, baby. Yoka. I have. Sasa unapata mwingine amekupatia t-shirt ya Taskis. Let's get more. Huyo kidogo, hiyo ni maandishi mpaka ya roho. Sasa huyo afadhali ya Let's get more. Enda Naivas. Unajua tao kususpect huko salama. Waza nikuulize. Sasa unaona pambako? Si unajua pambako vizuri sana. Lazima ndio kuona mjua jiende alikuzaa. Si unaona ana masikio? Mimi ndio nilikata. Sasa unanikumbali ama nikate hivi? Hapo mpaka nakuanga na basi. Eh? Wewe ni nani? Wewe ni mtu wa wapi? Gomero. Gomero. Sasa unataka tuende wapi? Acha tuulize mwanzo. Nataka kusikia nani anakatia naka aje. Mkamba. Mkamba. Ali angai mbozi wewe. Eh. Ando kwa mkamba. Ah, ngwendo. Aje wewe na mai kabisa. Unajilo. Nasianga mbali yako. Na suspect duko salama eh. Unaona nikatia Kalonzo utaki unasha nataka hii nauliza kunaenda hii sasa kama kuna wanaume wanajua kukatia mateo eh ni wanaume wa college hawanaga time ya quest ni patch line na kwenda na msupa yeah very fast yeah very fast unasikia tu umeendelea tu sasa gani hapa gani zipi toka kitume hapa mgale zile tano huko chaligi ptoa ah tano ndio tano huko tu mpanga na management azikuje basi unaenda pale kiptoa kiptoa ndio hiyo hadi hiyo hadi hiyo basi wewe ni nini Yo chapto amekasirika kupata kuluko simesha kwani umetoka kukimbia Sasa kula kuku ama wewe ngoma ile ndio pale kazi naisha Eh Sasa ndio unapata unauliza acha Eh Bariago unapata ah Bariago bwana Hai gani unakaa mzuri unafanya na flash kabisa Kabisa stupid Bana bana flash stupid kabisa Sasa nikuulize Eh Hiyo kitu iko ama hakuna Eh? Wote alipatia mali poteze kama safari go? Eh, nasikia naona. Tunakula madhuguli. Lakini vile umesema, eh, pia unaweza jua mahali mtu ametoka kweli sana. Na vile ametumia pesa kwa simu. Ah! Unapata hizo michezo ndio zinaendelea sasa hizi. Unasikiaga eh, bonyeza ushindi. Na kwanza tuwaambie kabla tufiki hapo tuko na credit zenyu kukata sio. Ah, baadaye tuko na credit hapa. Za 1000 1000 1500 na umepatiwa kapi? Nimepatiwa za 200. Eh, credit zenyewe ndio hizi. Hizi credit zitakuwa zinashindaniwa Airtel na Safaricom. Na Safaricom. Watu wa YouTube waende kwa hiyo meeting nyingine. Watu wa YouTube tafadhali kesho mapema tukutane kwa stage ya Gezo. Tukutane nyao stadium. Eh. Sasa zitakuwa so unaweza jua mtu umetoka wapi kulingana na vile ambavyo ametumiwa pesa yeah. Ama ameshinda pesa. So tunaanza na nani? Wacha tuulize watu wataka tusikie nani vile ana respond. Sitting on your talent. This is your mouth, darling. Aki, if beauty was a weapon, you could be labeled armed and dangerous. Mwana. Hey, yawa. Eh?
Ona mtu wamekaa chini na pili aki umesimama unaona sifa. Hii ndio tunasemanga her future is bright. Yeah, yet her name, her past was promising. Yeah. Her past is promising. She has a bright future. Because of sex. Unajua sengine watumianga lugha ambayo inaitangwa lugha ya undani. Lugha ya undani. Your bright future ahead of you. Yeah. Your past isn't that bad. Yeah. Sio yako. You have a meeting behind here. Yeah. People are gathering for a meeting. So tunaanza nani? Eh, acha tuongoze kidogo. Eh, wewe. So unataka nani ashinde pesa? Unataka nani ashinde pesa kulingana? Hapo ndio hapo nayo chatanganya hata sasa hivi mmenipigia ego ndio nilikuwa naenda kufanya send. Okay. Yeah. Kwa hivyo nikimaliza kufanya napata message nyingine. Kitoko sasa italingana umenipigia kuniambia yuko nilipo. Unaweza kuniponesea wakati niponyeso kwa hivyo. Sasa tulikuwa nakupigia tukisema ya kwamba. Yes. Ah, wewe ndio mshindi wa shilingi milioni 1 siku ya leo. Moja kwanza. Eh. Nimeshinda. Umeshinda. Nimeshinda. Umeshinda siku. Na ulizaje? Eh. Tuko na Hey, watu wote nchini wanakusikiza. Tuko na. Hey, kabisa. Ningependa kutuma salamu kwa kunijacho wenyewe. Wanyama wote. Yes. Uchumbe ni baba. Waendelee kuponyesha. Yes. Sasa pesa yako utakujia au utakujia tu. Asante Yesu ndagoja. Asante. Yeah. All right. Sasa ni mkali ni mumuluya. Wacha tusikie hii meza nyingine nataka kuchagua nani. Aye. Ama nataka nikuwe huko. Wacha chukua sehemu inakaa Kemboi hapa bwana. Hello. Habari yako bwana? Mimi ndio nafanya kusalimu. Habari yako? Habari yangu ni mzuri lakini tika imeharibika kwa chamba. Sasa wewe kwa majina unaitwa nani? Kiprigon Chepchir. Kiprigon Chepchir. KC kwa ufupi lakini sio pombe. Umesikia kuhusu bonyeza ushinde? Hata nimeisikia tangu nasikia nikacheza nikashitwa. Sasa sema leo, sema bahati. Wewe sio bahati, niko jio tractor na lima. Wewe nipigie jioni ukiwa serious sawa? Nataka kukuambia kwamba wewe ndio umeshinda 1 million ya bonyeza ushinde. Hebu ngoja kitoko ni ile mchezo wa Safaricom. Eh? Yeah. The better option. Eh? Yeah. Aya, unajua tumecheza na familia chana ta. Bibi akiingia hapo nikamwambia toa nguo cheza kwanza kabla ukaoga. Sasa wewe ndio mshindi. Nimeshinda. Nataka kukuongeza kucheza pesa ama tukutumie. Ah, unasema ofisi zenyu ziko wapi? Nachukulia wapi? Niko Stensa hizi. Ziko hapa Nairobi. Na niko ite? Yeah. Ati ni shilingi ngapi? 1 million. Fanya hivi. Yeah. 1 million. Yeah. Ah, hello. Wapo ni kwa fanya. Eh, kimbia ni talanta. Wale wakale. Wacha tutume kwa tawi nyingine. Nipigie simu. Halo, habari yako? Nzuri sana. Eh, habari ya leo? Mimi niko salama. Unaongea ni kama uko na furaha. Kwani unajua bwana nimekupigia? Hapana, mimi sijui. Unajua nakuwa na furaha. Nimetoka sasa hivi kulima sako nikalipo 200. Ah, okay. Nakupigia siku ya leo. Sasa hata utaki kujua unaongea nani. Wewe ndio tumekupigia simu. Tuko na namba zako hapa na jina. Nataka niangalie kabisa kama jina lako ndio ambayo nimeandika hapa. Unaitwa nani? Mimi naitwa John Joroge wa Matupe. Ah, mimi supplier number 1 hapa nende Murang'a County. Matupe yangu ndio kusema sio kwiro. Okay. Yes. Ah, sawa kabisa. Kuna mchezo ambao umekuwa ukichezwa wa siku hiki kadhaa wa safari kwa umekuwa ukicheza. Mchezo? Eh. Yeye atasaka sana hata wakati sichezi na wasiaga mtoto acheze nayo. Eh, huo mchezo unaweza niambia unaitwa nini? Kwani bonyesa usido. Ah. Sasa nataka kujulisha kwamba huko wapi tunapozungumza hivi? Huko wapi? Mahali niko? Eh. Si niko kwa simu. Mani huko kwa sababu ujumbe nataka kupatia, ukifurahi sana kama huko kwa umati mambo yanaweza kaenda brama. Eh, ulikuwa unataka namna gani? Eh, nataka kuambia kwamba wewe siku ya leo mashini yetu tukiangalia wewe ndio mshindi wa shilingi bilioni 1 kata sio safari kwa kata option. Ndio bado. Yes. Milioni. Yes. Milioni. Milioni 1. Milioni 1. Yes. Fanya hivi. Eh, kuna sasa mnataka nifanye ili kujia ama mtanitumia? Ah, ngoja kidogo. Unaharakisha kwani umefurahi sana? Eh, hiyo furaha nzuri pia haraka unajua hii mambo ya fraud na tunajua sana. Hizo pesa tukuletee ama utakujia mwenyewe. Fanya hivi. Badala ya kuniletea tu niko na shughuli, nitumie milioni 1 na tafadhali. Usisahau kutuma ya kutoa. Please. Yeye toyo. Au na tulete drop tu hadi mimi. Piga simu nikiwa safari kwa mkio Kisumu. Yeah. So, wacha nitoangie wewe. Piga simu. Hai. Hello. Hello. Habari gani? Yes. Sure sir. Na mzungumza na nani?
Kwanza kabla uniulize unazungumza na nani? Kwanza I want to know which phone you are calling me from. Is it an iPhone? Is it an I? What is? Oh, that line is it okay? Okay. Nazungumza na tafadhali kwa sababu ya wakati. Hii inazungumza na Otieno. Otieno. When I talk about me the richest man, the poorest man in my county, imagine. Tafadhali tafadhali kwa kitambulisho sio refu namna hiyo. Oh, najulikana kama Otieno. Otieno John. Otieno John. Inaweza kuwa ni hybrid ya Kikuyu na mtu wa Nyanza. Sasa wewe hiyo ndio kitu napigia kumwambia mimi. Vizuri. Nataka kuuliza kwamba kuna mchezo ambao Safaricom imeletea wa Kenya wote umekuwa ukiucheza. Hii Safaricom. Safaricom the better option. Safaricom inaletana tu mchezo. Mimi actually wacha nikwambie kitu moja. Mimi sichezangi. Inaendanga tu automatic. Yes, inaitangwa technological advancement of the fraudulent. What am I saying? What do I say? Katika hiyo hali ya Flodole tumesema nini? Katika hiyo hali wewe ndio tumeangalia kwa mashini yetu. Katika huo mchezo umeshinda shilingi milioni moja courtesy of Safaricom the better option. Only. Yeah. 1 million shillings only. Ni shilingi ama ni laki moja kumi. Hiyo ndio umefanya wewe utupoteze wakati. Kusina kiambia mimi kuhusu 1 million. Tafadhali wa Kenya wengi watafuta hizo hela lakini wa Kenya na safanya hivi, save your credit. Itumia kama airtime. What is now? Kwa Kenya different cultures represent. Habari yako. Ngoja hii simu naipiga kitu saa 7 hivi mchana. Naanza. Hello. Habari yako. Oh, samahani, hello. Habari yako? Mzuri sana. Kwa majina waitwa nani? Na ufanyie nini na jina langu? Napiga kutoka Safaricom the better option. Sasa nifanya nini, shangilie? Waitwa nani? Hatuna wakati. Haya. Mie waniita Amina. Wewe waitwa nani? Mimi ni mfanyi kazi wa Safaricom. Hakuna jina kama mfanyi kazi. Basi mimi naitwa Titus Gedhiomi Wanduka. Au Titus Gedhiomi? Kabisa. Haya basi, bwaga maneno kwenye masikio yangu nasikiza. Wiki kadhaa zimepita tumekuwa watu wakichezeshwa mchezo ambao unaitwa bonyeza. Umeshiriki hata siku moja? Kwa raha zangu. Kwa raha zako, unaonekana umetoka Mombasa. Nimekuwa nikishiriki, manake mimi nikiamka saa 6 na bonyeza. Hasa wataka kuniambia nini? Kubonyeza na bonyeza, lakini kwa raha zangu. Basi Amina. Lakini kidogo ajitamina lakini sauti ni ya lazima wanaume. Kwani wewe ni nani vipi? Sasa wewe bwana. Lipi likusikitishalo? Basi. Tukipigia tukikwambia kwamba kwa Wakenya 40 million wewe umekleo umeibuka mshindi. Katika mchezo wetu huu mkubwa sana ndani ya kati umejishindia shilingi milioni moja kata sio Safaricom the better option. Samahani, umesema pesa ngapi? Shilingi milioni moja. Milioni moja. Naam. Aufurahi hata. Sasa wataka nifanyeje sasa? Nikujie pesa utanitumia nirukaruke? Ama niambie familia ama nataka vipi? Hizi pesa ni zako basi. Wewe ndio lazima ukujie ama ukimtuma mtu aje na ID yako. Fanya hivi. Shilingi milioni moja. Mko wapi? Tuko Nairobi pale Waiya Kiwi. Wapatiwa Matic Federation. Nikipata shughuli Nairobi ndakuje hizo hena. Asante sana. Hello. Hello. Habari yako? Tulitana aje ngai. Majina yako kamili ni yapi kama ilivyo kwenye kitambulisho? Mimi najulikana kama Kimondio. Kimondio jina lako lingine ni lipi? Kimondio Peter Kimondio mlaza mwenyewe mtu ambaye analalama huko watu wanamwaga maji yake ngai. Hapo Peter Kimondio. Yes, live and clown. Live and loud. Live and loud. Peter Kimondio. Aje ngai. Umekuwa ukishiriki katika mchezo ambao Safaricom imeweza kuwezesha Wakenya wote waucheze ambapo maana yake kila mtu ni mshindi. Unajua michezo imekuwa mingi. Sasa wao ambao wanaongelea unaitwa bonyeza ushinde na Safaricom of the better option. Bonyeza utinde. Ndoma ni kama nizilike, unataka kuniambiaje? Sisemi uchimbe ball, unasema bonyeza ushinde. Oh, kujinda? Kushinda. Kujinda nilijinda aje mimi? Sasa huko upande gani?
Niko tu hapa matuni natafuta maji. Okay. Vizuri sana. Sasa mchezo ambao uliocheza umesema uliocheza kwa muda upi sasa? Nimecheza hata nilianza tu kucheza jana. Niliambia na rafiki yangu nianze kumbonyeza kumbonyeza. Sasa ndio naendelea tu kumbonyeza. Niendelee kama nitabonyeza nisinde ama nisindwe. Sasa wewe sasa utakuwa mfano mzuri kwa Wakenya wenzetu. Manake katika ile harakati ya kubonyeza tangu jana umeweza ukajishindia shilingi milioni moja kata si off safari from the better options. Amen. Maya kindoko. Mimi zinakanyangi mtu. Sijawahi ziliki kwa hiyo mchezo. Sijawahi ziliki. Jina yako ndio iko kwenye kitambulisho na hiyo ndio umenipatia. Hizi pesa ni zako kimondio. Hapana. Mimi sitaki kuibia mtu hiyo pesa sio yangu sitaki. Kwa hivyo ibaki na safari kwa. Ah, baki na hiyo pesa. Mimi ile game najua ni ziliki ni 100,000. 1 million mnaendelea wapi? Ah, sawa. Hii mnataka kuleta maji labda mkuu mnaleta maji ukambani. Ah, no no no. Mimi simbi yangu watu. Asamani basi no. Tukatia simu siku ya leo. Yes. Huyo ni Mkamba. Kwani sana. Ati hawakulangi kitu ya watu. Ah, kuna nani kuimbia watu? Aje angae. Hata sasa kuna mmoja akujaenda. Ndio najua. Yuko mahali. Haya kwenda kwa hiyo watu. Yeah. Yes, simu. Hii simu sasa inapigwa basi watu wakajira ndo kitengela daro kaje. Katika mashini yetu siku ya leo tunapata mshindi mmoja Mkenya. Yes. Kata si off safari kwa. Hello. Hello. Habari yako? Habari yangu mzuri sana. Eh, unaitwa nani majina kamili? Mimi najulikana kama nani? Olaleku. Olaleku. Yeah. Samahani, atuitwa nani? Mimi la sorry. Naitwa Oleka nani? Oleka Fui. Oleka Tui. Eh. Ah, vizuri. Unapiga unachukua simu yangu kio upande upi onchi? Niko fande ya Light Rock Rock. Unaona ukienda kwa hii mkono ya kushoto. Unaenda ufatane na fale wa majoro na kufata ile nyanya ya ile mosa ambaye alikuwa mama yake kijana. Alikuwa anaishi kwa hii floor. Sasa mashara na hii floor. Enda kwa hii ingine ambapo manyafa ilikuwa na nyoka. Nitakupigia nikuulize swali moja. Wewe umeshiriki katika mchezo ambao Kenya nzima watu wanaocheza waitwa bonyeza ushinde. Ushiriki? Kushiriki katika mchezo umeucheza je? Wewe ni mashiriki sana na ng'ombe zangu. Kama mimi afano bonyeza ng'ombe na kanyanga na kwa kibonyezi naitwa Empress. Okay. Basi pose kwa ng'ombe sijaelewa lakini sawa. Basi tumeangalia kwa mashini zetu tukaona ya kwamba wewe ole kutoka ole chokto. Ole chokto. Wewe ndio mshindi wa shilingi milioni moja siku ya leo kata siwa safari from the better option. Wewe mbona? Mimi amekuwa kishindi. Ya shilingi milioni moja. Haki ya Mungu anapenda mimi. Waje niulize wewe. Kwa hiyo milioni moja. Asambia mimi sio ni ng'ombe ngapi yake mimi nafurahi sana. Sasa ng'ombe ngapi? Samahani tunapatiana pesa sio ng'ombe. Hapana nataka pesa. Hapana. Mimi nataka ng'ombe. Samahani hapa sio dawa show. Fanya hivyo bwana. Ni nasa ni ng'ombe ngapi? Nikuje na lori mimi ashuke. Mnasema mko wapi? Tafadhali tuko hewani ndio nakwambia hivi. Ah, hewani? Haya ng'ombe rafikaje kwa jini kama ng'ombe ya mani. Ndio sasa sitaki. Ndio endo sitaki mimi. Ah, wewe fanya ndio wewe basi pigana mtu mwingine uchukue mbuzi. Hey. What is sasa? Yes. Karibu nikuongeleshe kikisi na wewe ndio kisi. Watu wakupenda kisi. Unaona tofauti. Furu kucho basi katika siku yetu leo tunachagua namba bila kuchukua moja. Moja kwanza niulize majina ya kikisi. Nyagaki. Leo jamaa. Nyagaki. Hapana mwaka. Hata mwaka. Mwaka si hicho. Pia. Leo ni chikoro. Piga ama nikupigie. Hello. Unaacha kiasi mama unanipiga ngumi wewe. Aya tuanze hii conversation. Hello mashini zetu hazibagui wala kupendelea mwema yote. Tunapiga basi chakula. Namba moja ndio TTTR. Hello. Hello. Habari yako? Mzuri sana. Naongea na nani? Unaongea na mwaka. Mwaka. Unakaa umefurahi mbona umefurahi hivyo kwani uko wapi? Unataka nikaasilize ufanye nini? Basi mwaka. Yes. Hilo jina lingine linaitwa nani? Naitwa Johnson Mwaka. Johnson Mwaka. Eh? Vizuri sana mwaka. Umekuwa ukishiriki katika mchezo ambao safari kwa mwezesha Kenya yote iweze kucheza na uweze ukajishindia pesa. Kabisa hata leo asubuhi vile credit dirisha. Ningeshiriki kabisa. Kwa hiyo umekuwa ukicheza mchezo wa mwezesha. Sijakuwa nikicheza nimekuwa nikishiriki. Vizuri sana. Basi naona umekisoma Kiswahili na wewe ni mkisi. Kweli kabisa. Kwa hiyo nakumaanisha umeucheza tangu siku ipi? Nilicheza tangu mwanzo kuucheza. Basi tumekuwa tukicheza pamoja. Yes. Basi nataka kuambia siku ile uko upande gani?
Niko pale kisi hapa nakata miwa na usia watu kwa jiani. Niko katika eh. Unaweza ukaweka ukasimamisha upanga mbali kidogo. Inalingana kwa nini? Maneno ambayo nakupatia uende ukafurahi sana basi furaha ipite ikawa karaha. Sawa basi nimeweka kando. Nataka kuambia kwamba siku ya leo eh wewe ndio umejishindia tukiangalia kwa nambari na mashini yetu. Eh wewe ndio mshindi wa shilingi moja moja milioni moja courtesy of Safaricom. Milioni moja. Milioni moja. Mtu wa miwa ameshinda milioni moja. Mtu wa miwa. Mko wapi? Tuko Safaricom Gebeto option pale wa Yaki Yoki. Fanya hivi na natuma bibi yangu akuje kwa kuchukua hiyo pesa. Okay. Mimi niko busy. Sawa sawa. Hai angai. Hai kuna kwa na mashini zetu basi ndio zinakagua nambari ambayo itashinda siku ya leo. Mm. Na katika nambari zetu tumepata hii ambayo ni 0722. Hello. Nambari gani? Mzuri sana. Yes, yes. Kabisa. Kidogo kidogo ni nyamazisha watu ndani ya studio. Tafadhali tunamaliza tupiga simu ya pesa. Hello. Hello. Habari yako? Mzuri sana. Nazungumza na nani? Unaongea hapa na Peter Mtojo. Peter Mtojo. Unachukua simu yangu kwa upande gani? Wewe si ndio hapo ni gani? Sio sema ile kitu unaniambia bwana, acha unipotezea bwana mbele yangu na kaunga hapa inafanya nini na ndugu yangu hapo. Unajua nikataka kupeleka. Sinikasirisha bwana. Mwanza mjinga. Sasa ile kitu imekufanya unipigie simu. Okay, kuulize. Uliza bwana. Umeshiriki mchezo ambao unaitwa bonyeza ushindi na Safaricom. Ushiriki na zilikingi. Basi umeushiriki tangu siku gani? Tangu ile siku nilianza. Sasa nakupigia siku ile huko upande gani? Ndio bwana unataka ukunja. Basi nakaa uko na mengi, acha basi nikusurprise na mambo mazuri. Sasa nakupigia siku ya leo. Wewe katika mashini yetu ambayo haibagui. Haibagui. Wewe ndio mshindi wa shilingi milioni moja kata si off savali kwa better option. Warembe nani? Wewe mzima milioni? Wewe ndio mshindi milioni. Milioni moja hivi? Eh. Haki ya Mungu ile kitu nafanya na hiyo milioni ya kwanza. Nitareplace wanga yangu. Unajua ile nani alinibeba ujinga njano? Aliniambia ati wote sijui ati nini nini. Tamangi ujinga huo.